pale. Haya ndugu zanguni ambao tayari mnafuatilia kipindi chetu hichi au mnatufuatilia siku baadhi ya siku au siku baada ya siku, kama unavotambua sasa hivi tupo katika janga ambalo kubwa sana, janga la dunia, si janga jingine, ni janga la corona. Ndugu zanguni, hebu angalia mahoteli kama haya yalikuwa kipindi hichi wajae watu, kipindi hichi yawe yako wazi, lakini yamefungwa katika kipindi kama hichi. Kwa ajili gani yamefungwa? Kutokana tu na balaa hili la corona. Ndugu zanguni, hebu angalie ndugu zetu, waangalie jinsi gani mwenendo ambao wanaofanya wa nini wa kuandaa vitu kama hivi, vitu ambavyo tayari kwa ajili tu ya kutukinga sisi au kujikinga wao wenyewe kutokana na balaa hili la corona. Hili jambo ni muhimu sana. Niweze kukwambia na wewe vile vile ambaye mfanya biashara mbalimbali, tunazofanya biashara au ndani ya majumba yetu, tuweke vitu kama hivi ili tuweze kujikinga sisi wenyewe, lakini na kuwakinga ndugu zetu kutokana na balaa la corona. Ndugu zanguni, corona ni tatizo kubwa. Corona ni janga kubwa sana. Lakini janga hili tunaweza kuliondosha mimi na wewe. Na tunaliondosha vipi? Kutumia vitu kama hivi, lakini vile vile kuwasikiliza wataalamu wetu wanatuambia nini kutokana na balaa kama hili. Tunaweza tukajikinga na vitu gani? Sasa wewe chukua tahadhari, lakini vile vile mchukulie tahadhari mpaka mwanao, na hususan katika kipindi kama hichi. Angalia serikali yetu imeweza kufunga maskuli ili tu watoto wapate kukaa nyumbani, lakini sasa biasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, utawakuta watoto wanaachiwa ovyo. Ebu angalia mfano, watoto hawa wameachiwa tu wakiwa wanatembea bila ya kupata kinga yoyote. Unavyofikiria kama mtu ambaye tayari anania mbaya na watoto kama hawa, unafikiri kitafata kitu gani? Naweza kukwambia ndugu yangu, serikali inatuchukulia sisi tahadhari, lakini na wewe vile vile mchukulie tahadhari mwanao, mchukulie tahadhari ndugu yako, ili tuweze kujikinga na balaa hili. Corona inawezekana sisi kuishinda, kwa maana kuiondosha kabisa, lakini tunaiondosha vipi? Kwa kufuata yale ambayo tutakayoambiwa na wakuu wetu, tutakayoambiwa na wataalamu wa afya. Mkinge mwanao, jikinge na we mwenyewe.